Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ufupi, somo la tabia. Somo la tabia kwenye maisha yako wewe mwanadamu unayenisikiliza. Mahali popote unaponifuatilia kwa njia ya mtandao. Mahali popote, ofisini, barabarani, upo nyumbani, popote unaponisikiliza. Somo la tabia. Tabia ni somo la msingi sana. Somo la tabia ni somo la msingi sana. Kwa sababu tabia ni matunda ambayo yana sosi yake. Na kwa sababu hiyo matunda hayo yana mbegu ndani. Na hiyo mbegu iliyoko ndani, uwe na hakika tabia imegawanyika. Kuna tabia njema na tabia mbaya. Kwa hiyo tabia kama tunda au effect ambayo ina sosi yake, ikiwa kwako na wewe ndiye mwenye kuibeba, ndani yake iko mbegu. Hiyo mbegu itategemea, inaweza ikawa ni mbegu mbaya au mbegu nzuri. Na mbegu mbaya, uwe na hakika siku zote inatengeneza product ambayo ni ya tabia mbaya, matendo mabaya. Mbegu njema inatengeneza product nyingi, tabia njema, matendo mema. Na kwa sababu hiyo, kwenye ufalme na kwenye maisha ulimwenguni hapa na kule mbinguni, kuna njia mbili. Kuna njia ya mauti, kuna njia ya uzima. Tabia kama effect, lakini tabia kama kitu chenye sosi yake, uwe na hakika inaweza ikawa ni moja kati ya daraja la wewe kusaidia aidha kuchagua kwenda kwenye uzima wa milele au kuchagua kwenda kwenye mauti. Kwa nini? Kwenye mauti dhambi inakuongoza, kwenye uzima wa milele neema ya Mungu inakuongoza. Na kwa sababu hiyo hapa duniani watu wengi wamekuwa wakitenda matendo mabaya. Wanayo mbegu ndani ya tabia mbaya walio nayo, na mbegu iliyoko ni mbaya. Wako watu wanatenda matendo mema, wako duniani hapa. Mungu amejisavia mbegu iliyoko ndani yao ni njema, inawapeleka kwenye uzima wa milele. Na wote tuko duniani, na kwa sababu tuko duniani, na kuja mbele zako sasa, wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, na kuja mbele zako ili upate kusikia kwamba wito mkuu ambao Mungu anauachilia kwa watumishi wake ulimwenguni, kwa watu wanaomkataa ulimwenguni, kwa watu ambao wapo katikati hawaelewi ulimwenguni, lakini wito alio nao ni kwamba badilika, kubali kuwa mwenye kuwa na tabia njema, mwenye kuwa na tabia njema, kwa sababu matunda ya tabia njema ambayo unayo kama tunda lenyewe, tabia kama tunda na matunda, na kwa maana mbegu iliyoko kule ndani itakusaidia usiwe kama wale ambao wamekubali kutunza tabia mbaya, wanapotea. Wewe kubali kukombolewa. Kumbuka Yesu Kristo alikuja ulimwenguni akiwa amebeba tabia effect, tabia njema na matunda yake yakiwemo humo. Maana yake ile mbegu ya tabia njema aliyokuja nayo ameendelea kuiachilia kwa watu duniani. Kila mtu mwenye kumfuata anamdondoshea mbegu ya tabia njema. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nakwambia ile tunda la tabia njema unalikosa, kwa maana ya ile mbegu iliyoko kule ndani unaikosa. Na kwa sababu unaikosa, unaenda motoni, unaenda mautini, unapotea, unakufa. Lakini kama utakubali ile mbegu anayoidondosha, itakudondokea, utakuwa mwenye tabia njema, itakupeleka kwenye uzima wa milele. Chagua leo kumtumikia Bwana. Chagua leo kumkimbilia Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Somo la tabia. Somo la tabia ni somo la msingi sana, kwa sababu tabia ni mwenendo wako katika kuongea kwako, katika kufanya mambo kwako, kutakusababisha wewe kufanya kile Mungu ambacho anasema. Maana sisi tu kazi yake, tuliumbwa kwa sababu yake mwenyewe, ili tupate kuyatenda matendo mema, kwa sababu yeye ametudondoshea mbegu njema,
ili tupate kuyatenda matendo mema ambayo tangu awali yeye aliyatengeneza, ili sisi aliyotutengeneza tupate kuenenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba, chagua kumtumikia Bwana, chagua kumfuata Kristo, chagua uzima wa milele na Mungu atakubariki. Somo la tabia, somo la tabia. Kuna mahali tunaelekea. Tuendelee kuomba. Mungu akubariki sana. Amen.